Taifa letu kwa muda mrefu sana tumekuwa tukipiga sana vita masuala ya udini, ukabila na masuala ya matabaka. Ndio maana leo tunaweza tukazungumza Wasukuma, Wazaramu, tunakaa na zungumza kwa lugha moja. Maana hakuna Mzanzibari wala Mzanzibari. Kwamba sote ni Watanzania, tunaishi katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumeoleana, tumezaliana, tumekwenda hivyo. Lakini kwa namna hizi siasa ambazo zinaendelea, mambo yanaendelea mijadala, tayari kumekuwa kuna matabaka ambayo yanaingia katika masuala ya udini. Mijadala ya umma, maoni ya umma, wanapotoa maoni, wako watu wanatoa katika mtazamo wa wanasema yule kwa sababu ni Muislamu, yule kwa sababu ni Mkristo. Hichi kitu hichi ni ufa mkubwa sana katika taifa. Na mamlaka ya serikali isipojipanga vizuri hapa, itakuja kuleta matabaka ya ajabu. Zile juhudi zote ambazo zilifanywa na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere pamoja na mzee wetu Abeid Amani Karume zitakuwa ni sawa na bure. Kwa sababu udini unarudi kwa kiasi kikubwa sana. Kumekuwa hata ukisikiliza maoni ya jamii utasikia watu wanampinga fulani kwa sababu ni Muislamu. Kuna udini hapa. Mwingine akasema hapana, mimi natumia haki yangu ya kikatiba, natoa maoni, mimi kiongozi wa dini. Uweze kuniambia kwamba ukanitenganisha mimi na siasa, kwa sababu siasa ni mfumo wa maisha ya watu. Siasa ndio kila kitu, kwa sababu hata viongozi wa nchi wanapatikana kupitia mfumo wa siasa. Kwa nini nisiwe maoni ya umma? Haki za jamii zinadhulumiwa. Mimi naongoza watu. Why? Kwa nini mimi nikitoa maoni yangu useme dini mnaingilia serikali au dini majuza na siasa? No, hapana. Tupo katika mjadala ya umma, lakini je, ile mjadala ya umma tusitengeleze zana za udini. Tutoe maoni kwa sababu ya kujenga taifa moja lenye umoja na mshikamano. Viongozi wetu wa dini waliunda hizo kamati za amani ambazo zilijumuisha mashehe, wenye Wakristo pia vile vile mapadri, maaskofu katika zile kamati zao. Sina hakika kama na wale ambao wana dini nani religious kama na wao wamo katika hizo kamati, sina hakika sana. Maana lengo ni nini? Inapotokea mjadala kama hii ya umma, kuna jambo liko sawa, tunakaa kwa pamoja. Tunaangalia je, hichi kitu kiko sawa? Tunazungumza vipi na serikali katika jambo hili? Hekima yake ni nini bila kuleta mkanganyiko katika jamii?